Na kio gikundi kia Ambunge matongoretio ni mbunge wa gicigo kia Mbere ya Rugongo Geoffrey Ruku ni manyiroritie mwaho wa Azimio iguria mũrũrũngano uria mararirie muthenya wa Jumatatu tariki 20 cio ni muthenya wa rucio. Ambunge aya aria marite hindi ya icera ria kamiti ya Ambunge ya kigina kia NGCDF Mbere ya Rugongo merita President William Ruto ndakenyenyio ni mikana ya mwena wa mũngithaniro. Merite arunao mohoine wa Azimio ate handu ha kũrũrũngana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrehe ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri kwarĩrĩria ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũngĩikũrũkio. Wewe ukiwa papa uwezi choma nyumba ya watoto, wewe ukiwa papa uwezi alibu biashara ya kijana yako. Sasa hapa tuko na baba ambaye ameamua kupomoa nchi yetu ya Kenya, kupomua uchumi wetu ya Kenya. Sasa kuwa baba ya ukweli. Baba akuji kuua watoto. Baba si mtu ya kukua kisirani. Baba za ile maneno kuna haribika, mzee anatulia. Anawacha maneno ya fujo. Kwa maana hata fujo hakuna kitu inasaidia. So mimi nataka niambie yeye leo. Mimi sijaambie yeye hiyo maneno. Lakini nataka ni umuambie, heshimu mahali tumetoka na wewe. Heshimu mahali mumetoka na rais wetu. Ni ambao wanatutishia na maandamano ya Monday na kulilia ati uchumi ni mbaya. Wamesahau kwamba president mwenye ameketi sahihi ako tu na miezi sita hapo kwa uongozi. Yeye mwenyewe amekuwa kwa hiyo kiti tangu 2018 mpaka elections iliisha. Nani wakulaumiwa kwa kuharibu uchumi? Si ni yeye?